idi amina idi mwenyewe mnamfahamu kama maliwaza ashatulia kwenye studio ako tayari kutuchekesha kidogo <laughs> karibu sana asantsahabari sana. ya siku nyingi sio mbaya wakenya wamekuwa nakuulizia sana wakenya na umekuwa sanahumu wa kupatikana kweli ni shuhudi. tunasema shukran kwa kuweza kufika uh, nashukuru sana Asante, ni hughuli za hapa na pale Naum. na unajua lazima tujitume ni kweli ndio kweli. wakenya wanakupenda sana jumbe zimezidi jamani ndio vizuriia sisi tukazidi kwa. tafadhali njoo tu uh, nimekuja uko wapi siku hizi na unafanya nini wangependa sana kujua mimi bado naigiza uh -huh unajua hiki kipawa changu sikusomea siwezi kuambia nikwenda shuleni ngasomea uigizaji no. niliamka tu nacho tangu shuleni mm -hmm. kona hivyo hivyo kidogo kidogo mm hata -hmm. masomo mengi yalinipita <laughs> maana wengine <laughs> <laughs> wakisomasoma no. mi nikona nishatengeza kimpira changu cha karatasi <laughs> nawagongea no. wakifaa gaambia niniona ngikupiga <laughs> il like, like, no. ikaenda nikaendelea hivyo mpaka nikawa mwigizaji mm -hmm. na ikawa kama kazi si uigizaji tu bali ni kazi unaendelea kuigiza unaigiza wapi bado naendelea bado mm -hmm. niko kbc mm -hmm. nafanya kuzacha mm -hmm. ambaye inakwenda mapema asubuhi mm -hmm. friday kujaribu kueleza nyinyi dijitali <laughs> nah. vile mutakua mm -hmm. vile mutaendelea hauko Ma... dijitali ah, mimi pale nimepita kidogo Ehe, niko katikati pande ya, ya mama yani mama mm -hmm. ule anaweza kuchunga udijitali kuambia ni kweli tumepata huu mtandao ni mzuri kuutumia mm -hmm. lakini musisahau mila mm -hmm. zetu musisahau heshima zetu musisahau tamaduni wetu Niam. ulitambua vipi kwamba una kipaji umetueleza kwamba ulikuwa shuleni ukijaribu mm -hmm. wengine wa, wakisoma na wachokoza chokoza basi ukakuaje basi ukajipata uka katika ulingo huu kwa sababu kuna wengi ambao mm -hmm. wana hiyo talanta mm -hmm. na walimu pengine wanawacharaza viboko ukiona watoto ni wasumbufu bila mm -hmm. kujua kwamba ni kipaji wewe ulifaidika vipi ndioposa ukatoka hapo ulikuwa na bahati vipi mtu akakutambua akakuchukua akakupeleka mahali ama ilikuwa vipi kulikuwa na mwalimu wetu mmoja anaitwa Mr john basi <laughs> tulikuwa tukifanya zile sarakasi za shule mm -hmm. E, wakati ule tulikuwa bado na mama kaya hii uh -huh. tukiigiza shuleni Naum. basi akaona tunafaa tukaanzia pale polepole polepole pole. tumefanya mengi ndio tufike huku mpaka tulikuwa na tunacheza hizi ngoma za utamaduni uh -huh. mimi na mama kaya hii uh -huh. zikatupeleka mpaka tukawa tunacheza hizi ngoma za stage show unajua ukiwa msanii chochote tu <laughs> <laughs> unaweza tuchezea hapa kidogo mi ntaimba hiyo. Ah, imba ya Nitaimba ya kibukusu ya kibukusu mm -hmm. kibukusu nitatoboa kweli siku nyingine panga vizuri tulete hata bendi hapa Ah, <laughs> ha. je uigizaji umekufaidi vipi katika maisha yako wengi wanauliza je uigizaji unalipa hasa wakilinganisha ulianza kitambo kidogo kuna Bepele. wale ambao ni chipukizi kuna tofauti gani upande hasa wa malipo kwanza umeniuliza swali zuri sana mm -hmm. e, ningependa wale wenye kuigiza sasa watupe heshima kweli maanake sisi tukianza uigizaji kama tukushikilia kungekuwa kenya hakuna uigizaji kabisa maana mm -hmm. tulianzia na pesa chache atangekuambia utashangaa mm -hmm. mimi nilikuwa nikilipwa shilingi ishirini <laughs> ile noti ya kinyata kwanza It ile no. ya yakwanzailablu mm hiyo -hmm. na ilikuwa hakuna mambo ya payroll wala nini ulikuwa ukishatoka studio mm -hmm. unatokezea kwenye gate pale kulikuwa na kaofisi pale mm -hmm. unaingia unachukua 20 bob yako Amen. una sign kwa black book una, <laughs> no. toka unakwenda zako mm hivyo -hmm. ndio si tulianza tukaendelea tukaendelea tukilalamika tuka wengi wetu waliwacha wengi wetu walitoroka maana ilikuwa ni senti duni japokuwa katule maisha yakuwa kama sasa mm -hmm. tukaendelea ulikuwa ukilipwa 35 bob unaona umelipwa pesa nyingi sana mm -hmm. kwanza mimi ile nililipwa shilingi mia moja <laughs> <Ilikuwa> mwaka gani <laughs> mpaka uh -huh. uh -huh. uh -huh. kulikua uh -huh. uh -huh. na nafu ukipata ile tu tukiingia pale namamaka tunaendashopi tuanua nguo mbili tatu Kisha uh -huh. sabaki tunaenda tunafanya shughuli uh -huh. tukaendelea Kenya, at least kidogo wakaanza kujua e, kuigiza ni kitu cha maana uh -huh. manake apewe nafasi kubwa sana familia manake meseji zetu wakenya wengi sana wanaziamini mm -hmm. na wanazisikiza mm -hmm. bas ukati wa moi walituishimu sana sana na moi alitupenda sana sana mpaka mm -hmm. function yake yote ya moi tulikuwa lazima tuwe pale tufanye na ka akisema tualikwe sherehe nyingi za nje nje za kiserikali wakati ukimu ulivyoingia kenya sisi ndio tulikuwa kwanza kutengeneza mchezo wa hiyo ugonjwa na tukafanya wengi wa kenya wakasikiliza na wakaanza kufuatilia mm. but itu, makosa yake ile na laumu baada ya pale moi alivyopumzika sasa vl wale walikuwa wakitutumia kwa kitutumia, sasa wanatutumia kama mchezo mm -hmm. ukija leo ukishafanya huo mchezo kuisha hata ajali habari yako wanakwenda kwa hivyo wasanii wa zamani tuli sana ndio hii mpaka leo kuwe na wasanii mm -hmm. sisi tumewajengea platform nzuri sana ambapo wao sasa walivyokuja hawakuanza shilingi ishirini ama thalathini ama elfu tano ama elfu kumi walianza kuingia na maelfu na malaki mm -hmm. na mamilioni walipandia mgongo wetu kufika huko koteelikbs <laughs> eh, lakini tunashukuru mm -hmm. kwa sababu kama sisi tungelichoka wote tuache kungekuwa hakuna mambo ya usanii mm -hmm. kweli kabisa mm -hmm. lakini sasa kuna malipo yako juu sana eh, ma malipo sasa at least mm -hmm. Alo, ujua, Kubu, kutuliko, ni nzuri kwanza wale wanajiunga sasa wajua wanajuza bei kubwa hatakutulikoni sisi wanzilishi mm -hmm. anakuambia ukiniita wanaw utanlipa wan m mm -hmm. tena ongeleam wow. e? hey. walipishanna madakika mm -hmm. ambao sisi yetu kufanya ilikuwa ni kama kumfurahisha mkenya mm -hmm. ule mgonjwa akituona akicheka daka kadhaa zile akifurahi tunajua tumempa tiba kidogo mm -hmm. kama kuna ugomvi ndani ya nyumba nikiweka ale machachari yangu kidogo ya maliwaza unaona familia wanahitana wanakaribishana hebu <laughs> njoo tuone kipindi chaendelea endelea maliwaza yuko kwenye runinga mm -hmm. ni nafurahi sana Umarufu umekufaidi vipi na vile vile athari zake zimekuwa ni zipi? kila unapopita au oh, maliwaza ndio huyo Aha, <laughs> uh -huh. faida zake kwanza alafu sasa mm -hmm. lazima kuna athari hapa na pale ambazo umetaka kujificha wakati mwingine Eh, ama uko kwa private mambo yako. Mtu anakuona <anasamu>. anakuona. yakomtuanakuonaanakuona <laughs> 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 E, yenyewe mimi imenisaidia kusema kweli imenisaidia usanii kwa sababu uzuri wangu mimi kulingana na vile nimelelewa najua kuishimu wakubwa wala wakubwa wangu hata kama wewe uwe producer wangu na hiyo miaka yako nitakupatia heshima yako mambo ya mama shikamo kando na lakini tukirudi kwa stji kwa sababu najua wewe ndio kalamu yangu producer nitakusikiza nitajaribu nifanye vile wewe unataka yeah. maanake tukitengeza wewe utapata jina na mimi pia utafanya nijulikane zaidi yeah. kwa hivyo mimi uti upande huo sana na ndio ukaniezesha nikasomesha watoto wangu nimeshukuru nimewasomesha kiasi vizuri kwa vile mimi sikupata hiyo nafasi ya kusoma vile mm -hmm. lakini wao wamesoma mm -hmm. watoto wangu wamesoma na watoto watatu peke ake ah. vijana wawili <laughs> msichana mmoja ah. nashukuru wamesoma kusoma yenyew wamesomawakopo msichana wangu ni ya ah, eh, nice. ya nah. aha nimejaribu nah. kiasi cha kuweza kuwasomesha na mpaka sasa bado mimi ujituma mimi ni mzazi ule sitaki kutegemea mtoto kwa sababu ls ukitegemea mtoto umemfunga kamba mm -hmm. hata piga hatua wao wameona vile nimeng'angana mpaka nikawafanya wakawa bora na mimi nataka wao pia wang'ang'ane wafanye watoto wao wawe bora mm -hmm. kwa hivyo mimi imenisaidia sana nimesomesha watoto wangu namwambia mungu asanti wa mm -hmm. naambia wakenya wale wenye kunitazama wenye kunipenda nawambia shukran mm -hmm. kwa sababu ni mungu alafu wao kama wao ingekuwa nipendi singefika kule nimefika mm -hmm. mm -hmm. na athari zake zimekuwa zipi athari zake sasa <laughs> ni eh <hivi. laughs> uh -huh. e, kabla baba watoto wangu ajapata ajali ya kapas Ole. nilikuwa tukienda naye kwenye huteli alafu najua kama una damu ya talent ya kama hivi habari nini uh -huh alikuwa mkali sana tuko tukienda pale naye aut mpaka ilileta matatizo sana tembea naye outing tukifika tu kwenye ah msanii maliwazo ulitufurahisha juzi karibu pewa kinywaji sasa hiyo pewa kinywaji mzee wangu wanaambia nilikuleta hapa nilikuwa sina pesa ya wewe upewe kinywaji tumekuja hapa kila ajamaliza hivo kona ingine kinywaji mwengezee kinywaji mpaka uzuri desturi zile nimelewa nazo mimi uja chini ukiwa juu mimi naja chini ndio tutaeleana basi pale mimi nikamwambia tufanye hivi tuwache kwenda out na mimi mm -hmm. wewe naenda naridhika juu wewe ni baba watot wangu wewe naenda wacha mimi ya ni nyumba mm -hmm. kwa sababu hicho kipaji ndio kilifanya wewe ukanipenda mm -hmm. ulinipenda kwa sababu ulinijua mimi ni msanii na na ukanipenda na sasa tuko na wewe mi tegemea mkono mmoja peke yake kuna mahitaji waweza wezakuwa mgonjwa saingine namwambia polepole mpaka alielewa saingine jambo lolote unaona kama hivyo lake la naona ukinizuia mimi kufanya kazi ni kama umenifunga jela kwa hivyo wewe endelea mii taridhika wewe nenda atapiga s yako mpaka asubuhi mimi sitakuliza chochote lakini tuacheii kuandamana maanake hii takuisha hakuna ule mkenya ntapita akose kunisalimia hakuna ule mkenya ntapita mm -hmm. kwa sababu namfurahisha kwa roho safi akose kuniita jina mm -hmm. na wewe la kuudhi kwa hivyo acha mi ndani ya nyumba wetembea wewe ukumwambia yeye aende wakati wake pia na wakati wako kwenda e a, a mila yetu tunakwenda na mila yetu mm -hmm. ni ndio nawambia nyi ni madijitali <laughs> <coughs> mimi shangazi ule alinlea na nyanya alinaambia kila siku mwanaume ni kichwa wa nyumba bali wengi usema oh, aliweza naturudisha kwenzi zile siku hizi sisi dijitali ndio tutataka tuongee nikaambia tangu lini mliona shingo ikaruka kichwa haiwezi <coughs> kwa hivyo mimi nilikuanuwa kutulia na utulivu wangu umenisaidia na umenipambia na nikapendeka <coughs> mimi mpaka bosi wangu tunaeleana sana naendaga hata namwambia shida zangu mm -hmm. kwa sababu hakuna mwingine nitakemwambia na nikimwambia kwa sababu anaona tabia zangu anajua ni ukweli na ananisikiza na no. yeah. haya basi mm -hmm. tuzungumzie um, roles ambazo wewe unapewa uh -huh. katika uigizaji uh -huh. wengi wanasema una kiburi sana <laughs> wengine wanasema ana roho mbaya, mbaya ha. sana yeah. je unawezaje kutofautisha ama wewe uko hivo walikuona una roho mbaya wakakupa ile role ama eh. wewe tu unajua kuflip unakuwa mzuri lakini tena ukibadilika kwa sababu ya kuigiza unaigiza uh -huh. na je inawezekana ukuwe mtu mmoja ambaye na personality mbili ukimaliza kuigiza wewe ni mtu tofauti ama kwa nyumba saa zingine unaona tunaingia eh. <laughs> Tuna hapo kidogo wacha nikuambie kenya ni vile hatujakaa tukamakanika kabisa yani tukashikamana kila kitu kizuri unapata hapa kwetu kenya mimi siwezi kuangalia snema pale mm -hmm. ati niangalie mtu anafanya kitu na anatoa rili really. mpaka unaona wakenya wataki snema zetu wanaangalia kwa nini si tustoe tunaweza vyote tunaweza mm -hmm. mimi sina roho mbaya mimi roho yangu ni nzuri kabisa mm -hmm. napenda hata majirani zangu naspendi ugomvi naspendi watu wakigombana mimi ni mzuri kabisa lakini kazi unajua watu huu usanii hawauchukulii kama kazi Sasa ile napatiwa script, script. Mm -hmm. na inasema lazima mimi nifanye hivyo lazima mimi nifanye vile kwa sababu mi taka nimfurahishe wangu producer wangu mm -hmm. director wangu nitajaribu vyovyote mm -hmm. nione nimeitoa vile atafurahi <laughs> staki nikifanya yani kitu ukifanya ambaka mtu anachoka kutizama sema wacha ile mimi napenda nikitoka kipindi kikisha mm -hmm. unajua kipindi kingine kikija maliwaza yupo e. umekutana na mtu akakuchukia wengi mm -hmm. kama vile unasema wengi hawajui kama hiyo ni talenti niko nayo mm -hmm. na hii ni kazi na lazima ifanye producer anataka ama director vile sasa ukikutana nao ni, ni, ni kitu gani mtu amekuambia ambacho kimekuudhi kidogo watu ambao hawaelewi <laughs> wengi uh, kwa mfano sengine mi wanikicross unapata mtu anapeleka gari polepole nikifikia karibu unaona anaipeleka na mbio no. kusudi aone kama nitatukana vile mimi kichwa ngumu kwa rol zangu ama a anaona na namil anashangaa no. basi anatoa mkono anamsalimia sasa namwacha na question makoe enda ukijuliza kumetokea nini hata no. saingine mimi huenda siku ingine nilikwenda kupanda taksi ya kijana mwingine sasa nikamwona vile tu ameniangalia nikaleta picha hii ni ile uona vile mimi akaona labda niko basi mimi sikutaka mi kasirike mwenzake kwa akamwambia huyo mama ni mbaya hata sijui ukimbeba kama atakulipa nili smile. alafu huyo mzee alikuwa na wasiwasi ananiangalia nikaambia kwenda mahali fulani pesa ngapi akanambia pesa fulani tukaingia gari kabla tukenda na ona hata sisemi akipeleka spidi ndio aone kama ndatoa ale maneno angu dakamwisho misho kanambia niwewe kweli ulemi uona <laughs> nikamzaa wapi no. kwa runinga ama nimefananisha waona hatakikwenda aona labda takumbana no. na maneno <laughs> makali makali mm -hmm. nikaambia ndio mimi akanaambia wewe wakti lakini tu naogopa nikaambia hebu niambie leo uko na hii gari unatakana usipeleke spidi upeleke sawasawa mwenye gari labda huu umeandikwa nakwambia tunza hili gari peleka hii gari vizuri utatunza ama utapeleka vibaya vibaya akanambia ntatunza kaambia basi kwa sababu hii gari ni bosi wako si ndio kaambia basi pia mimi nna bosi na anataka nifanye vile anataka anataka hata script yake iwe nzuri mm -hmm. kwa sababu ananijenga na mimi pia mm -hmm. eh nikaambia siko hivyo mm -hmm. Bas, basiayanafurahinaatumaye wamesikia basi kabla tumalizie umefahamika sana vile vile kwenye kipindi cha jehu ni ungwanaamani ah. situachie moja kidogo Kenya wapate r kahbla pia sijakwenda kukuambia jeu ungwana mm -hmm. coming soon bado nitakuwa kwa kenda imani. ntakua ah, kwakendaimani eh, bado utanipata pale mm -hmm. na uwa Wednesday 7:30. sawa saw wamesikia sasa mm -hmm. <laughs> wataka mm -hmm. oh, na mume. Eh unae dijitali amaali basi wewe aitwa ati aitwa nani jina lake eh. ah, jina lake silisemi <laughs> sawa basi wewe ulipo hapo mwangalie huyu mm -hmm. kidosho ukuapa mtoto wanyewe ameumbika amekula tafadhali kwa isani yako kuwa ana. usimtie ngumi ukamwweka alama mm -hmm. mwenyewe cha muogopa kwa sababu yuko sawa sawa mm -hmm. figa yake mwenyewe waiona akijishika antosha kabisa mlinde alivyo ndio wewe mwanaungwana mm -hmm. <laughs> asante sana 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 <laughs> tunashukuru sana uhum. na kufika kwako ma wasaidia wengi wamepata kujua uko wapi nioniko mm. bado naendeleapata na tunashukuru sana kutakia mm. kila jambo la mwisho na. na ni muhimu mm. ningependa vijana wapende kenya kenya ni yetu mm -hmm. dunia yetu ni kenya hakuna maali popote pengine tunaweza kwenda mm -hmm. hatuwezi karibishwa tanzania uganda ama wapi mm -hmm. hatutakuwa na starehe hapa kwetu kenya tafadhali vijana kabla hujafikiria kufanya fujo mwangalie mamako na pengine unaenda kufanya fujo hajiwezi eh? tulia fata sheria tu, tujenge kenya na pia wenye, wenye kugombea tafadhali wakumbuke kuna wamama sisi hapa tukianza mbio wanaume Lakinu, wa kwanza kukimbia lakini wamama wataanza kusanya watoto wakimbie nao kwa hivyo hatuone huruma pia tuna wa watu, watu, watu awa walemavu hawana mbio za kukimbia kuna wengine wakuza peremende njugu karanga nini tuwe waungwana mm. watukumbuke sisi yeah. maanake sisi ndio usumbuhi tunakwenda kuwachagua yeah. wenye magari makubwa makubwa wako wanlala starehe kwa hivyo chochote kile wanaamua wakumbuke wakenya wanawapenda yeah. wanawategemea yeah. na tunapenda amani mm -hmm. na sisi sote tunatakana tujenge amani Asante. kama mimi mzaziasants tmeshukurusana yeah.